Good morning, student. Don't be any good morning. Ah, good morning. Okay. Today tunasoma kuhusu methali. Na methali yetu ya leo ni kusoma lakini unajibu na nisema within 3 seconds. Ni wana Kiswahili. Ni kwa oge English. Ani wapi hadi uko ya 3 seconds. Abana. You have only 3 seconds kujibu. Tunajibu kwa sekunde tatu. Methali ya leo. Aya. Maji ya kimwagika. Ni andimu na kijibu. Chupa limepasuka. Oh, chupa limepasuka. Aki guys, like surely. Kutoka lini maji na mwagika jini chupa ndio imepasuka. Chupa limepasuka. Aya. Sali ya... Methali ya pili. Methali. Aki, wewe mwalimu wangu. Hata kutamka methali na mshinda. Aki. Ya berili ya.